na pole zetu kwa wale wote walioadhirika. Unajua katika taifa la Kenya kuna wengi wamepoteza maisha yao, kuna wengi wamepoteza makazi na mali yao, na wamefurushwa na mafuriko kutoka kwa makwao. Ombi letu ni kwamba wataweza kujimudu katika maisha, na sisi wote tuweza kujimuika mahali pote walipo kuwafikia na kuwasaidia. Wanahitaji msaada wa aina mbalimbali, msaada ya chakula, msaada ya mavazi, msaada ya makazi, hata kama ni temporary wanapojipanga maisha yao ya baadaye. Na tunatoa wito kwa kila moja wetu, serikali ya county ya Taita Taveta na serikali ya kitaifa ya serikali kuu, kwamba Wakenya mahali popote walipo ni watu ambayo ni Wakenya, wanahitaji msaada wa karibu kila wakati. Tulikuwa tumejua serikali za kaunti na za kitaifa ilikuwa imetenga hela ya kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya madhara ambayo inaweza tokana na ilino. Kwa hivyo basi tunaomba kama kuna pesa yote imetengwa na serikali ya kaunti na serikali ya taifa kuu, serikali kuu katika taifa la Kenya, wakati ni huu. Hatungependa kuona yeyote ambaye ameadhirika akiwa hana namna ambaye anasaidika kwa madawa na kwa yale ambayo inahitajika. Nataka kusema ya kwamba tumeweka mikakati, maana wale walikuwa wameadhirika nyumba zao zilikuwa zimebebwa. Tumejaribu kuwatoa hapo na kuweka mahali ambapo pako na usalama. Wengine tumeweka Voi Primary, wengine tumeweka kwa ile kambi ilikuwa ya mchina zamani, na wengine wakuikanga primary, wachache kama 15 hivi. Yale ambayo tunaendelea kufanya ili tukaweze kuwasaidia na kuwastiri kwa muda huu, maybe paka wakati hali itakapokuwa imetulia, ni kuendelea kuwasaidia tu na chakula, kutoa chakula, kuendelea kuomba wahisani wakaweze kutusaidia. Na mpaka sasa tumeendelea kupata msaada kutoka kwa wahisani. Tunashukuru hasa zaidi Red Cross, wametushika mkono sana kwa upande huo. Lakini bado tuko na shida, maana mambo vitu ni vingi vinahitajika. Tunahitaji sanitary pads kwa kina mama, TPs, masabuni, na tunaona ya kwamba ni wakati mwingine wa kuendelea kuomba wafadhili zaidi. Tumesaidiana nao tangu janga hili la mafuriko kutokea ndani ya Voi. Unajua area yangu ndio iliaffectika kabisa, mpande ya Msamboni hapa mpaka Tanzania. Ningependa kushukuru Red Cross, wafanyi biashara wa Voi, wale ambao walijitolea kwa wingi. Wengine walitoa mpaka manyumba zao, ndugu yangu kule Mustafa. Kuna wengine walisaidia kwa vitu vingi sana. So nataka niwashukuru. Kwa upande wa usalama tunashukuru serikali kuu kutoka kwa hapa Taita Taveta, kutoka kwa County Commissioner kuja chini huko mpaka kwa ICC, mpaka kwa mapolisi wa kawaida wanatusaidia. Hizo cases tulizopata siku ya kwanza wakati wa mafuriko. Lakini hata jana usiku tulikuwa tukiongea na ICC nikimwambia waongeze patrol zao ndani, na wanafanya hivyo.